Naam, karibu tena. Habari ya kushtua zaidi. Picha unazoziona ni pigo kubwa kwa serikali ya Kenya. Picha unazoziona ni za viongozi wawili wakubwa wa taifa la Kenya, Bwana Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, akiwa naye his counterpart Bwana William Samoei Arap Ruto, ambaye pia kwa muda mrefu amekuwa akizuru nchi tofauti tofauti kote Afrika. Mtazamaji, leo kabla niweze kukuletea habari kwa kina na habari ya kushtua zaidi ya sana, na kuomba uweze kuungana na Planet Kenya World Television kwa kusubscribe, turn on notification bell, na uweze kuchukua muda wako wa kutoa maoni yako kwenye comment section. Karibu. Habari ambayo imeweza kushtua zaidi ni kwamba there is a top official ambaye ameweza kufariki dunia, mtazamaji, baada ya kuugua kwa muda mrefu zaidi. Familia yake imeweza kupata pigo hili kubwa wakati na ambao Bwana Rigathi Gachagua na Bwana Kelvin Kiptum's death came with sudden demise, ambapo aliweza kumjengea nyumba na mambo mengi.